Unataka nini baba? Mama. Unasema? Nataka soda. Nataka Nataka shule kwa duka. Sindio? Soda duka. Tuende kwa duka kesho. Tulale. Mama. Kesho tulale. kuja sana. Tulale. Ni mafuta umetupa hivyo? Kuja tulale. Kuja. Nani alikuwa anaita mama? What's up, everyone? This is another episode of the Hood Mom Podcast. If you like this kind of content, please like, share, subscribe, leave a comment. Let us grow this village, this mommy village, this space of motherhood. Of course, there's no hood like the Hood Mom Podcast. Exactly. So now, guess who I'm with again? I am sure you've been asking for her. After our previous episode, I saw it wise to also have her and actually speak to us about finances, okay? Because finances are part and parcel of motherhood. Sindio, mom? Karibu sana. Asante Watu sana. wamekuitisha sana. Nikaona nikurudishe. Nimeshukuru, asanteni. Najua mawaidha yangu yalisaidia mmoja ama wawili. Na labda wote. So, tukiongea kuhusu finances. Finances, mnaweza fikiria finances, wanaume tu ndio wanaweza tafuta. Nowadays, sio hivyo. Nowadays ni kusaidiana. Na ndio muendeleshe familia vizuri. Lazima usikae tu hivyo, unagojea kupewa. Ati jioni akifika unasema nipe ya chumvi, nipe ya kununua mboga, nipe ya kufanya nini? Hapana. Kitu mzuri ni kufanya kazi, usaidiane. So, wakati uko hapo hauna kazi ama uko na kazi, ni vizuri kuwa na kitu ingine kando. Na ile ni kitu ingine ya kuigiza pesa. For example, hata ukiwa hapo kasini, unaweza jua hapa nikilete 2 earrings. Sinaweza usia wa mama na nipate pesa. Hata kama utapata kafaida kidogo, si utapiganisha shilingi na ingine na ilete ingine. Haya, unaweza ona ukiwa hapo nyumbani, sinaweza weka kibada ya mboga. Na hii kibada ya mboga, sinaweza usia watu na nipate kitu kidogo. Nikiweka pamoja na ile ya Bwana, sitatusaidia na tutaendelesha familia vizuri. So, finances ni vizuri nyinyi wote mkitafuta. Na mkitafuta kwa ile njia inayofaa, Mungu atawapa. So, young mothers, ni vizuri kuwa na pesa umejiwekea. For example, hata unaweza sema, wacha niwekage 5 ama 10. Unaona kuna kakitu kanaitwa, si tulikuwa tunakaitaga kalimo. Ile ya mabati. Unatengeneza hiyo ya mabati. Kila jioni unasema nitakuwa nikiweka 10 bob. Alafu unakuwa disciplined. Hiyo kitu mpaka imalize mwezi ndio nitafungua. Sasa ukiweka 10 bob, kesho uweke 20, unaweza pata saa zingine uko na nyingi uweke 100, unaweza pata saa zingine uko na nyingi uweke 200. Kitambo ifike mwisho wa mwezi. Si hata utasurprise huyo bwana. Utamwambia niko na pesa hapa, tunaweza fanya kitu. Utajipata wewe mama wenye hata watu wanaona uwezi
kuwa na akili ya kutafuta. Unaambia bwana, hapa niko na 1,100. Na uliweka tu ile kakitu kalimu. Na yeye akiona uko na bidii atatafuta 1,500. Pole tu. Yeye hata usiulize atapata aje. Atakuwa motivated. Yeah, utapata mumenunua shamba. Mumenunua shamba. Munaendelea hivyo pole pole. Mumenunua mabati. Mumenunua nini? Munauganisha munapata nyumba. So watu wawili wakifanya kazi ni vizuri. So wakati munaendelea tu na kabiashara na kanini, pia unatafuta vile utajishikanisha na wamama. Wamama wanakuaga na kitu inaitwa wekelea. Nini wekelea? Wekelea. Wekelea ni table banking. Na kwa Kikuyu tunasema gubato. Hiyo gubato munakutana wa mama 20. Munasema wekelea. Hiyo wekelea labda mmesema ni ya 200 per month. Sasa mkiwa wanawake 20, wekelea 200 na ikue hii leo inaenda na watu wawili. Na umeangukia. Si unachukua hiyo na unaendelea tu kulipa na kale ka biashara yako kidogo kidogo. Kwa hivyo biashara na chama ni vitu vya maana sana na ni vitu vinaweza wajenga. Pia kuna kitu kingine inaitwa SACCO. SACCO. Yeah. Hata SACCO ni mzuri sana. Unaweza pata hata kuna SACCO ya kanisa. Una SACCO ya company. Unaweza ukaingia na ukasave hapo. SACCO inakuaga na interest kidogo sana. So SACCO inaweza kukusaidia. Si umenunua nini shamba? Plot. Inaweza ikakusaidia ikakupea ka loan. Ukiongezana na ile ya chama si mmejenga. So mnasaidiana. Mnasaidiana. Yeah. Sasa mami niko na swali before hata ufike kwa gubato. Hiyo table banking. So now me I have a question. Kwa wale Thank you baba. Sawa, thank you. Endo kae chini pale kidogo. I'm recording. Sawa. Love you. So now mom. Mimi niko na swali. Kuna wale wanaume they do not allow their women to work. Hawataki wafanye kazi na hawataki wafanye biashara. What can you tell that woman? Hawataki wafanye biashara. Asifanye biashara na asifanye kazi. Anamtaka akae tu kwa nyumba. Mimi asifanye kitu yoyote. Mimi ile naweza sema unajua tena ukilete force itakuwa mbaya. Ongea tu na huyo mume wako pole pole. Umuonyeshe venye biashara ni ya muhimu na venye ukipata kile unapata unaekelea kwa mesa, mnaekelea kwa mesa, mnafanya mambo yenu. So saa zingine huyu bwana ameona huyu mama akipatiwa chance afanye kazi atakuwa akipata pesa na labda atakuwa akifanya mambo hayafai ama labda hatusaidiani. Lakini akimuonyesha nitafanya kazi na tutasaidiana, nani anaweza kataa kusaidiwa? Hakuna. So unasema mama akiwa na pesa yake ni kitu ya muhimu sana. Hata kama ni kidogo. Regardless of the amount. Yes. Mama akiwa na pesa yake ni pesa muhimu sana. Hebu niambie juu ya chama mama. Juu ya chama? Kama vile nilikuwa nimesema hapo mwanzo, ukiingia kwa chama na uingie chama iko na hiyo table banking, unaweza enda mbali sana. Kwa sababu hata ukubukaji zile umetoa. Wakati umepewa unakubukaga kulipa. So hiyo table banking ni mzuri sana kwa sababu inakupea motisha. Mwisho wa mwezi nataka kutoa hii pesa. So kama uko na ka business unakuwa disciplined kwa sababu
mwisho wa mwezi natakikana pesa ya chama. So unakuwa disciplined. Hata pesa yako huwezi taka iende hivi. Hata kama ni pesa msee amekuachia, unajua venye unazimanage. Kwa sababu unataka mwisho wa mwezi pia utoe chama. So lazima umanage pesa yako na discipline. Yeah. So Chamas, umeongea about we find something to do. Yes. Ndio. We find something to do because even the Bible inasema kwamba he will bless the work of our hands. Yes. So we have to do something with our hands. Number 1, as a mother you have to do it. Number 2, tafuta chama, SACCO. Alafu mimi niko na swali lingine. Mimi niko na swali lingine mama. Hizi chama ni vizuri tukifichia wazee ama tuwaambie? Tuambie tu kwa sababu okay. Sema tu kweli mama. Kuna wengine wanajua ile siku ile mwezi tunapata pesa, so wana relax hiyo mwezi hawatoi pesa because wanajua mama anaenda kupata pesa. Mimi ile kitu nataka kusema kama bwana yako ni active. Okay, hii sasa naiongea wasi. Kama bwana yako ni active, usimfiche ati uko na chama. Juu hata yeye akiwa active atakuwa na chama ama SACCO. Lakini kama ni mtu wa kugojea upate, then hapo you are free to do vile roho yako imeamua. Mimi sijasema muwafichie, lakini nimesema you are free to do enye roho yako imeamua. Roho imekwambia. Kwa sababu tena huwezi kuwa unajinyima, unajifinyiria na mtu anagojea upate pesa ya chama. Ni ukweli. Hapana. So sasa hapo ujiamulie. Utumie hekima. Utumie hekima kwa sababu pia sio vitu zote tunaambiagwa na hao wanaume. Sio vitu zote. Kwa hivyo hata wewe sio vitu zote ati unamwambia. Zingine unajiwekea kwa sababu ya kesho. Lakini inategemea uko na nani. Kama huyo mtu akufichagi mambo, kwa nini umfiche? Kama hata ukimwambia niko na 30,000 analete 50, unafanya kitu, kwa nini umfiche? Lakini kama ni mtu tu anaangalia siku ya chama ni siku fulani, anakuja na mambo ingine, ile mambo ya ilienda ilikuwa na sio mtu mtoaji. Hiyo mtu hata mimi nasema sasa hiyo acha tu ikae hivyo. Alafu niko na swali nyingine because unajua kina mama wana advice yananga hapa nje. Sijui kama ni ukweli mama. This is what they say. Wanasemanga any property you get you register under your own name. Usiregister na mzee. Kwa sababu mzee anaweza decide aende. Ati hiyo ni hekima. What do you say about that, mom? Hakuna hekima iko hapo. Hiyo hakuna hekima kwa sababu kama unampenda unless do you know kuna you married because of love and you married because of money. There are two things. Kama ulioleka kwa sababu ya pesa, too dangerous. Kama ulioleka because of love, hiyo love ndio itatuma mambo zingine you think twice. Mambo zingine you think twice. Kwa sababu hiyo kujifichania, hiyo kujifichania hailetagi changu. Hailetagi changu hiyo. Although ni vizuri pia mama hajimaliziagi. Ni vizuri unakuwa na kakitu kwa mfuko. Hata saa zingine una surprise huyo bwana. Unakuwa na kakitu kwa mfuko, saa zingine unamsurprise. Sio ajuage tu wewe ni mtu tu akupewa. Saa zingine hata msurprise. So usimwambie ni pesa ngapi unapata. Kwa unasema, tuseme suppose you are employed. Asijue unapatiwa pesa ngapi ama unasema aje mimi? Hapana. Hiyo nayo So umesema lazima nijifichie kitu. Mimi nimeongea kuhusu chama. Hiyo ni chama. Hiyo but if you are employed, and he's also employed,
unajua yeye anajua mambo ya payslip. Na wewe pia unajua mambo ya payslip. Lakini kama yeye ni businessman na wewe you are employed, if you feel like you want to be, unataka kuwa wazi, kwa sababu hiyo kujifichania saa zingine ikuagi mzuri. Ikuagi mzuri. Ni vizuri ajue hata uko na payslip unaweza chukua karuni. So lazima ajue pia information. Si unamwambia tafuta, si ni mtu wa biashara, mwambie nataka mwisho wa mwezi ukuwe umetafuta kitu kama 100,000 na mimi nichukue loan ya 200,000. We do something ya familia. Unaona? Hapo hakuna kujifichania. Kwa sababu hata yeye hawezi kuwa unamwambia mambo yote na ni mtu tu akukaa. Hapana. Unamwambia with the purpose of kujengana. Yes. Alafu kuna nyingine hii niliambiwa before I got married. I was told in my bridal shower ati a woman should have a hidden account. Nimesikia ukisema kitu kama hiyo. Account yako unaficha. Akitio si lazima mzee ajue. Mnaweza kuwa na joint account moja, alafu unakuwa na nyingine unaficha. Si lazima mzee ajue nini kwa hapa. Wakati mwingine unamshtua, wakati mwingine unajaribu invest nayo. What do you think? Is it true? Ndio nimesema. Mimi sijasema mko na joint account. That one is very dangerous. So tusikuwe na joint account. That one is very dangerous. Okay. Kwa sababu sorry, God forbid, mmoja anaweza kuwa hospitali, hawezi toka mkatoe pesa, na mnahitaji hizo pesa, itakuaje? Joint account ya bibi na bwana ni dangerous. Kwa sababu hata unaweza kuwa na shida, mwingine tu aseme siendi na kuna shida, kiburi tu itoke from nowhere. So kuwa na akaunti yake na yeye akuwe na akaunti yake. Lakini nimesema ni vizuri wewe kama mama unakuwa tu unajua ukiwa kwa hizo chama si lazima ati hizo za macho hizo chama zote atazijua. Hapana, ni vizuri pia saa zingine kujifichia. Sio kujifichia unamficha, unajifichia kwa sababu tunasemaga na Kikuyu ni gukaga utukumuru. Unaweza kuwa na usiku mbaya, upate yeye hana, lakini wewe uko na ile umejiwekea. Si hiyo mnatatua mara moja. Lakini iko mtakuwa mkiwekelea sote kwa mesa na mnatumia zinaisha. Si unaona hakutakuwa na usiku mbaya. Usiku mbaya ukiingia hakuna mtu wa kuokolea. Ni vizuri hata yeye akisikia ataweza okolea akuwe na usiku mbaya. Unajua wanaume wako hivyo. Mwanaume anakuwa na mifuko mingi sana. So wewe kama mama, hata kama huna mifuko mingi, kuwa na mfuko moja. Ule unajua ni ya usiku mbaya. Juu mwanaume hata utasikia kikwambia hii ni mfuko ya mtoto, hii ni mfuko ya bibi, hii ingine ni ya marafiki, hii nayo ni ya kukunywa, hii nayo ni ya kuitishwa mboga. Lakini mama wewe kuwa tu na mfuko moja, ile unajua ni ya usiku mbaya, kwa sababu ya mtoto wako, wewe mwenyewe ama familia yako, ama huyo bwana wako. That is amazing. Alafu now mom, as you're winding up, I want you to advise this young mother mwenye anaona amefika mwisho, hana pesa ya biashara, hana kazi, mbele na nyuma ako na 1,000 pekee, na anaona hiyo 1,000 haiwezi fanya nao kitu. Anaona amefika mwisho. What can you tell her? Ako na 1,000 pekee yake, mbele nyuma. Anyway, kwa sababu huyo mama ako na nguvu, naweza muadvise. Nimeona wamama wengi sana wanaenda wananunua ndoo, sio kupenda, na badala ya kukaa hivyo na unaweza tembea, enda ununue matunda, watermelon, mananasi, weka kwa hiyo ndoo.
piga round hata kama ni kwa ploti. After 2 weeks utajipata hata unaenda mbali sana. Na hiyo 1,000 unaweza pata hata imesawa 1,000 zingine 3. 1,000 3 unaweza pata mahali unaenda unaambiwa hapa kwa siku utakuwa ukilipa 100 na uko na 3,000. Hiyo 100 si umeongeza business. Hiyo 3,000 si umeongeza business. Usikae tu hivyo ati kwa sababu ati uko na 1,000. Hiyo 1,000 inaweza kuwa business. Yes. Unaweza kujaribu. So umepeana examples ya biashara ni hiyo ya matunda, si ndio? Nyingine najua ni kupika chapati. Yeah. Kupika chapati ni vile sahi bei ya mafuta imepanda na bei ya unga imepanda, but otherwise wanaweza pika chapati ama mandazi. Nyingine tena mama, si tumesema hiyo ya matunda na hiyo ni gani nyingine? Tupatie watu options. Hata ya kuuza unaweza enda ni marikiti ununue hizi sweet potatoes ama kitunguu. Pia hiyo unaweza uza. Okay guys, if you have ideas, please share in the comment section. Give us ideas of what someone can do with maybe 1,000 or 2,000 shillings to actually empower themselves financially. Yes. Ndio mama. My auntie always says ya kwamba pesa ya mama ni pesa tamu sana. Hata kama ni kidogo, ni tamu sana. Ni tamu. So if you like this kind of content, please like, share, subscribe, sindio, and leave a comment please. Sindio. And you can also subscribe to my mom's channel. Naitwaje mama? Naitwa Patience wa Juguna. Yeah, she's also on TikTok. I'm also on TikTok. Naitwa wa Juguna. Muni subscribe please. Na muni comment. Na mu like na mu share. Hiyo ya TikTok utafadhali niwekee tu love. I love you mom. Sindio. I love you mom. Ukiweka tu ukifinya tu kidole hivi iwake red imetosha. Inamaanisha umependa. Na wapenda sana. Sana. Thank you so much guys. Till next time, there's no hood like the Hood Mom podcast. Thank you.